Aji ewe mume ni mara ya mwisho ni lini ulimbeba mke wako? Mara ya mwisho ni lini ulimwambia mke wako I love you, nakupenda mama fulani? Ya habibati, ya hayati, lini mara ya mwisho ulimwambia mke wako namna hii? Ndoa zetu ndugu zangu Waislamu zinazeeka na sababu kutozinywesha mbolea ya mapenzi. Allah mtukufu anasema alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, yeye ndio ambaye aliyekuumbeni wake ili mtulie pamoja nao. Waja'ala bainakum mawaddata wa rahma, akajaalia baina yenu mawadda, maana yake mapenzi ya hali kubwa kabisa ya mapenzi. Wa rahma, na kuhurumiana. Ikiwa hatuambiani swala zima la kupendana, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakompenda mmoja wenu mwenzake, basi amjulishe, amwambie, amtambulishe ya kwapi maneno mazuri mazuri katika ndoa zetu ndugu za Waislamu, kama ninakupenda mama fulani. Ndio maana hata